Hapa nakuonyesha namna ambayo unaweza ukaweka image au ukachonga image iwe katika shape au tuseme umbo ambalo unalolitaka. Ni mfano wa posters kama hizi hapa. Kwa mfano kwenye hii poster unaona hapa hizi images zimekuwa shaped katika maumbo mbalimbali. Kwa mfano hii ni cycle, pia unaweza ukashape katika angle lolote lenye katika umbo lolote ambalo lina angle. Inaweza kawa ni heptagon, yani umbo lenye pembe sita, inaweza kawa ni hexagon, inaweza kawa ni pentagon, au kama ni rhombus, kama ni cube na kuendelea. Kwa ni mfano wa posters kama hizi zote ni shapes ambazo images zimewekwa katika hizi shapes. Kwa hiyo sasa kuweza kufanya kitu kama hiki hapa, assume nina hizi hapa picha kadhaa ambazo nataka nizifanye ziwe katika shapes mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaopen picha yote kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa mfano uta open hii, na hapa kuna namna mbili. Unaweza ukaiopen moja kwa moja kama background hiyo, yani ikiwa ni single image, au unaweza ukaimport kama layer. Tutaanza na hii ya kwanza kuiweka ikiwa kama project moja kwa moja. Kwa hiyo ukisha import image yako kama hivi ili kuweka katika shapes, na hapa kuna provided shapes ambazo zipo kwenye Adobe Photoshop. Kwa mfano kuna hiyo rectangle ambayo ina ncha, kuna hii ambayo ni rounded rectangle tool, pembe zake zinakuwa ziko rounded, yani ncha zake zinakuwa ziko rounded. Kuna hii ellipse, kuna hii polygon tool na zingine. Kwa mfano unataka kuweka labda hii ellipse ambayo labda ni cycle, kwa utahakikisha kipindi una select hii hapa iwe path, isiwe shape, iwe path, ili affect hii layer ambayo umeiselect hapa. Kwa hiyo ukishaweka hapa path, uta select umbo ambalo liko hapa ambalo unalitaka, then uta drag. Kwa hiyo ukisha drag hilo shape yako, then utaenda hapa kwenye layer, utachagua hii vector layer, utaona hapa current path, utabonyeza okay. Kwa hiyo tayari umbo lako litakuwa image yako itakuwa shaped katika hii ellipse shape. Kwa hiyo nabonyeza control Z kwa undo. Kwa pia ungeweza kuselect umbo lolote. Kwa mfano ungeweza kuselect labda hii polygon, then uka drag, na ukisha drag unaweza uka adjust ukubwa, ukataka uweke hapa, au labda uongeze lichukue sehemu kubwa zaidi, au lipungue, nataka lichukue sehemu gani ya image. Kwa let's say hapa, kwa uta place okay, then vile vile utaenda kwenye layer, utakuja hapa kwenye vector mask, utaanza current path. Kwa itakuwa hivyo. Kwa shape yako hiyo unaweza ukai export kama PNG, au unaweza ukaimport katika project yote ambayo unayoitaka. Kwa mfano labda na project nyingine ambayo nataka labda ni import hii. Kwa hiyo shape yako ukishaona imekamilika, unaweza ukaiconvert kama smart object. Kwa unaweza ukaipeleka kwenda kwenye project yote ambayo unaitaka, ukaitumia, ukaiwekea kama ni stroke, ukaiwekea kama ni stroke, kwanza ukaiwekea kama ni stroke, basi ni white stroke, kama ni labda hivi. Kwa unaweza ukafanya kitu kama hichi. Lakini kama unataka, unaweza uka-export pia ikawa tayari ni image ambayo ni PNG. Lakini pia unaweza, kama una image nyingi ambazo unataka uzishape katika umbo moja, basi ni vizuri ukaziimport kama layers, kwa sababu utaweza kuzireplace. Kwa mfano hapa niki-create new project, ningeweka by default nika-create, then sasa hii picha hapa nika-import. Mara kwanza nili-import kama project ambayo ilikuwa kama background, lakini hapa na import kama layer, na itakuwa ni layer iko juu ya hii background nyeupe. Kwanza uka-import ukaiweka hapa, then uka press okay.
Kwa sasa vile vile utakuja kwenye shapes ambayo unaitaka, labda ni ellipse, utaiweka hapa kama nilivyosema. Ukibonyeza control T utaweza kuadjust hiyo shape unataka ikae katika position ipi au katika size ipi, unataka ikave eneo lipi. Kwa uta press OK, then utaenda kwenye layer, kwenye vector mask, current path, uta press OK, kwa itakuwa shaped. Kwa hapa utaweza ku replace hii image. Kwa mfano hapa ni hii, kwa naweza nikai replace nikibonyeza, right click, kuna sababu nakwambia replace contents. Kwa niki replace naweza nikaweka image nyingine yote. Kwa let's say kabla sija replace, labda hii nili save, nikazima hapa ikawa PNG, nikai-save, then baada ya kuisave nikaja sasa nikai-replace kwa image nyingine. Kwa ndio sasa nikai-replace baada ya kuwa nimesha-save. Let's say nilikuwa nisha-save kama PNG, kwa hapa nakuja na replace kwa image nyingine, niki-replace inakaa hapa. Pia na hii nitai-save. Kwa nitaizima, nitai-save kama PNG, after then nita replace kwa image nyingine. Na sometimes unaweza uka-replace kwa image ambayo labda haifit hii size ambayo umeiweka hapa. Kwa mfano hii hapa, unaona hapa haijafit, na ukibonyeza control T kuadjust, unaona inakuwa hivi. Kwa hiyo kuna hii sehemu hii ambayo ina provide connection, ina linki baina hizi layer mbili. Kwa ukiondoa hii, una separate hii shape ambayo umeicreate kama mask na hii image. Kwa hapa sasa ukimaliza control T utaweza kuadjust hii image peke yake. Kwanza ukaadjust hapa, nataka hii yenyewe iwe ni rounded, iwe ni ellipse shape ambayo iko perfect. Kwanza ukaja kama kujunza ukapeleka hivi juu. Kwa ukipress hapa, unaona imekaa fresh. Kwa vile vile unaweza ku replace labda kwa hii hapa, unaona hii imekaa fresh moja kwa moja. Kwa hiyo utazima hapa, utaisave kama PNG, then utaweza sasa kuzitumia katika namna ambazo unataka kutengeneza posters kama hizi hapa. Kwa hiyo namna ambayo unaweza uka shape image kuwa katika umbo lote ambalo unalolitaka.